Ukitaka kutumia perfume, wacha na perfume rahisi rahisi hizi zinauzwa hapa. Isilini. Ukitaka kutumia perfume, tumia kitu expensive. Ni perfume hii inauzwa hapa. Ni perfume ikifika asubuhi umejipaka vizuri. Unanuka vizuri. Ikifika saa 4 jua imekupiga kidogo. Unanuka mapera. Saa 7 unanuka maembe. Saa 10 kitungu. Ukienda kulala ni machozi ya bwana inatoka ndio juu unanuka cocktail. Ne? Mshtakiwa, kwanza majina yako kamili. Mimi naitwa Wago Nyiro Ngamago Nyerege Pado Tapako Rimi Do Yer Feather Swele Malaika, name them all of them Ichieni. Sasa hiyo majina yote nani amekuuliza tunahitaji hapa? Tungekuwa tunataka kuuliza jina langu jamani. Tunataka majina ambayo yako kwenye kitambulisho chako. Wago Nyiro. Mshtakiwa pili, majina yako kamili? Mimi naitwa Suleka Pente Pishara ama Su, naweza niita mtoto Swafi, mtoto dandia kama mate, mtoto dorokuchi. Nema chipepa kuruka. Washtakiwa. Yes. Mheshimiwa, okay. Mnashtakiwa kwa pamoja makosa mawili tofauti. Kosa la kwanza lilikuwa ni la kujaribu kutumia ukarimu wa Profesa Okal vibaya, na kosa la pili ikiwa ni la kupatikana na dawa ya kulevya aina ya bangi. Tarehe ikiwa ni 14 mwezi wa 4 mwaka wa 2016 katika mtaa wa Vurumai mwendo wa jioni. Mshtakiwa wa kwanza, je, unakubali mashtaka ama unakataa? Nimekataa. Mshtakiwa wa pili? Hata mimi nakataa. Kiongozi wa mashtaka, tupatie mwelekeo wa kesi tafadhali. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kama ulivyosema hapo wali zile kama ulivyosomea mashtaka yao, ni kweli kwa mheshimiwa hawa wawili wameshtakiwa kwa makosa ya kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi, na pia kwa kumwekelea jamaa fulani umiliki wa bangi hizo ambazo zilimfanya yule jamaa akamtishia maisha yake, ambapo huenda ikawa angeshikwa na kushtakiwa kwa makosa ambayo sio yake mheshimiwa. Hao watu wawili mheshimiwa, ni makosa sana kulingana na sheria yetu, sheria za nchi yetu, kupatikana na umiliki kimiliki bangi mheshimiwa. Na upande wa mashtaka tunao mashahidi wa kutosha, na ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Shahidi wa kwanza kizimbani. Okay. Majina yako kamili? Naitwa Dr. Professor Okali Makondoto. Wewe ni wa dini gani? Wewe ni Mkristo. Okay. Sema, mimi Profesa Okal Makonduto. Mimi Profesa Okal Makonduto. Na hapa ya kwamba. Maneno ambayo nitasema mbele ya hii kesi. Ni ya ukweli. Ni cha ukweli. Ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidia. Ewe Mungu nisaidia. Asante. Now we are here to witness, and when you witness, what to lasima wakupatia attention? You know what witnessing is? Bwana Okal. Yes. Eleza hii makamu unafanya kazi gani, unaishi wapi? Mimi naishi Vurumai. Unafanya kazi gani? Mimi ni security advisor. Kulingana na ile report ambayo tuandikia hapa, wewe ni security guard? Huh? Si security advisor. Guard? Guard. Naka guard? Umeniona tu bwana, yani from my head to toe, unaita guard. Security guard pia ni kazi? Do you know I can sue you for defamation?
security pia ni yo security guard pia ni kazi. But there's a difference. There's wewe a difference si... between security advisor and security guard. In fact mumufute hapo tafadhali. Sasa wewe unafanya kazi gani? I'm a security advisor. Kesi ambayo ilifanyika tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2016. Unaweza elezea mahakama hii nini kilichotendeka kama unaelewa nini kuhusu kesi ambayo kombe letu? Hiyo siku naweza kumbuka vizuri. Ni Mungu alinitoa kwenye meno ya simba. Hebu eleza. Nilikuwa nimetoka tu kwa nyumba. Mm-hmm. Unajua hapo kwa Vurumai unatembea some distance ndo nifike kwa stage ndo nipande magari za maudongo poromoko mali mimi nafanya kazi. Na si ati nilikuwa natembea tena fire. Ni exercise nilikuwa nafanya. Mm-hmm. Unajua mimi napendaga kutembea sana. So unamaanisha umeamka asubuhi sasa ulikuwa unafanya exercise. Sasa natembea hadi kwa stage. Mm-hmm. Unajua stage ni mbali. Mm-hmm. So nikapanda nikafika hapo kwa stage. Mm-hmm. Punde si punde. Gafla binfu ni Nini kichotokea? So hapo kwa harakati ya kusimama hapo mwesimewa, kuna kijana huyu wa TV. Anaitwa Wago Nyiro. Nene mwona kwa TV anachekese watu. Wago Nyiro. Nikasema hacha hata mimi nikaribie. Nichekese, niongese afya. Nikuwe na... Miaka mingi za kuisi. Unanipata wewe. Sasa kukaribia hapo. Gafla binfu punde si punde ni Naona vijana wengine wanapewa vitu simefungwa fungwa. Walikuwa wanapewa pande gani? Hapo tu kwa watu hapa. Mm-hmm. Endelea. Sasa, nikasema, hii si historia. Niache niendele kuchekeswa. Kidogo hivi, mama fulani amekuja hapa akanipatia bag. Akaniambia, nisikie hii. Mimi nafanya nini? Nakimbia hapa kwa choo, narudi kidogo. Mm-hmm. Kumbe hii kitu ilikuwa imebeba bag. Ulijuaje kuwa hiyo bag ama hiyo nini hiyo mkoba ulikuwa ni umebeba bangi? She was being pursued. Alikuwa napasiwa na police. Hivyo police walikuja wakaniseka. Wakushika? Yes. Na uliweza kujitetea aje? No, wali launch investigations. Mm-hmm. Wakapata ya kwamba innocent. Unamaanisha pale walipokuja pale pia ulishikwa? Nilisikwa. Mm-hmm. Kapelekwa huko ndani kwa police. Mm-hmm. Nikakaa hapo, investigations zikafanywa. Watu pia walisikwa. Watu gani walisikwa? Huyu Wago Nyiro. Kumbe yeye pia alikuwa kwa hii njama yako. Unamaanisha kule kuigiza alikuwa tu kupumbaza watu macho. Ni kukufunika watu macho. Mm-hmm. Wafunike tu watu macho. Hata sahisi, sahisi anaweza kuwa tu hapa, amewafunika macho na case, kumbe anapenda bangi hapa ndani. Unaweza tambua hawa watu wawili ambao waliwahi shikwa na pia yule mama ambaye alikupatia mkoba. Of course. Wako wapi? ndio huyo mama. Huyo mama kwa hapa na huyo kijana. Huyo sasa ndiye alikuwa anachekesa watu wawili wenyewe. Ani hayo tu mheshimiwa? Mshtakiwa kwanza? Yeah, ndio mheshimiwa. Uko na maswali kwa shahidi? Siwezi kwa. Uliza. We. Niite professor. Professor. Na una fair. Si nimeleza hii koti ya kwamba haikuwa isu na atese kwa na fair ama nikotembea. Nilikuwa ya kwanza nilikuwa nafanya exercise. Ya pili nilikuwa na save. So, wewe na hiyo exercise yako na usee yako, bado unapita tu unapata watu wamesanyika mahali, unapitia tu wewe na uzee yako unachekeswa. Kwa rasaku. Rasangu mie. Soli lingine. Okay, nikiambia hii koti, mimi nilipokuwa nachekesa, mimi sikujua kitu yote inaendelea. Naweza kuwa nasema hodo. Hapo ni urongo, my friend. Kwa sababu utafiti investigations were launched, na wewe mwenyewe ilipatikana ya kwamba ulikuwa unashirikiana na huyu mama huyu. Una point mama, waheshimu wa mama. Mae ana mama mkesengenya. Una mdomo mingi na wewe ni msaidi. Ungesikwa hapa je? Hapo singeada ninyenyekea hata kukusenda. Acha ni swali yako inakufanya uongee. Sawa. Okay. Hapo mali ulikuwa unaona nikichekesha watu. Walikuwa natoa pesa. Si ndio? Ngapi? Mama shilingi 10 hey. Mama su, hey. Asu, mama mbao. Hey. Kazi yangu inalipa vizuri. Na madama mimi naingelea aje sasa. In fact, nata nasindania munapatania wapi. And I like your jokes. Mbona munaingia na Mihadarati. Ebu kwanza tutuanga ile joke yako. Wacha mjenga.
Iyo jo kutalipia, si kitu ya bure. Of course nita. Utapatana na huu polisi itao unamwambia kuchekesi. Yaani akupiga bunduki, juu ni polisi. Sina swali lingine. Mshtakiwa wa pili? Ha. Una maswali kwa shahidi? Na wewe gosa. Wewe. Wewe ni nani wewe? Unasema unaitwa Ogal, si ndio? Mimi ni professor Ogal. Waacha kusema professor na umeandikisha hapa saa hii, wewe ni security waga. Security advisor. Umemwambia hii serikali goti, nilikuwa nakubatia pago nishikia, si ndio? Wala rongo. Wewe ile nipatia. Nilikuwa nakubatia wewe ni secretary yangu. I am a gentleman of the dunia. You are very lucky that you are associated with me. Seriously? Yes, serious. Okay. Nikieleza hii goti ya kwamba wewe ulikuwa unacharibu kunifuata mimi kugaona sisiki maneno yako. Ndio unakuja kuwekelea mimi maneno ndani ya hii goti. Chagua na danganya. Sasa nacheka nini? Mimi watu nafuataga ni watu international. Mimi mtu ni maifuata. Niki Minaj nilifuata, tulisumbona na yeye kidogo, nikafuata Beyonce. Beyonce actually aliniacha kwa sababu Jay-Z alikuwa na pesa. Hata sasa si unisikia wamekosana. Mwanaume wafungwangi roho. Wanafungwanga tu wallet, alafu msichana akisaona anaingia box. So that is the thing, mchenye Jay-Z alifanya. Akaninyang'anya Beyonce. Mheshimiwa, sasa if mambo ya so, JC. Sasa hii sura mbaya naenda kufanya nayo nini kwa nyumba yangu? No, let's speak the truth. Mheshimiwa, hata wewe unaweza kubali? Mimi naingilia wapi kwenye maneno yenu? Utajibu swali, utauliza swali, usinihusishe mimi. Wewe umemaliza maswali? Okay. Nauliza hivi. Umesema ndani ya hiyo pag, ile pate gana panga. Kweli irongo? Kweli. Inatoka wapi pangi kama si wewe uliweka sababu hiyo pag? Sisi tulikuwa na CD sawa wako Jero season 1. Mimi na polisi ni wewe, si ndio? Tulichukua bagi yako tukaweka bagi ndani, si ndio? Najaribu kusema hivyo. Yes, sababu sisi tulikuwa na CD. Oh, na bagi. Mheshimiwa, hakuna swali lingine? Okay. Kiongozi mashtaka, kuna shahidi mwingine? Kuna shahidi mwingine wa pili. Asante kwa wakati wako bwana Okal. Asante sana. Professor Okal. Respect my professor. Sawa sawa. Mheshimiwa Dominion Mzito. Ndio. Eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi? Yeah, mimi ni member of parliament wa Burumai. Mm-hmm. Mimi ni mheshimiwa as well as a senior advocate. Na unaishi wapi? Nairobi. Anaishi tu na watu wangu hapo Burumai. Unaishi Burumai? Ndio. Unaweza eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na hii kesi ama kile kilichotokea tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2000? Ndio. Kama mheshimiwa, nimezoea watu wakiingia kwa ofisi yangu wanaomba chai, wanaomba lunch. Sasa badala ya kuomba pesa, wakaanza kuniomba, wananielezea vile wanaumia, wanalia, watoto wao wanaharibiwa. Na mimi nilishtuka. Shida si ati ni pesa. Pesa iko ya kupea watu. Shida ni kwamba kulikuwa kuna watu wanauzia watoto mihadarati. Na nikachukua hatua kama mbunge, nikauliza polisi wafanye uchunguzi, na wakafanya udadisi wao. Na kumbe mheshimiwa, my ex girlfriend ndio alikuwa ni muuzaji mkuu wa mihadarati hapo Burumai, mheshimiwa. Aha. Umesema kuwa uliwahi kupatiwa ripoti pale na wananchi kuwa kuna watu ambao walikuwa wanauza mihadarati, na ukapata kuwa ni ex wako pia ako involved. Ndiyo. Ulichukua hatua gani? Niliweza kuipelekeza kwa wapelelezaji wa kitengo cha mihadarati nchini, na waliweza nadhani waliwakamata, mheshimiwa, ndio maana tuko hapa leo. Aha. Ndiyo. Huyu hawa watu ambao walikuwa wanauzia watu hizi madawa za kulevya, unaweza kutambua? Ndio mheshimiwa. Ndio. Kwa wapi? Kulingana na zile picha zilizopigwa, huyo kijana huyo mdogo huyo simjui vizuri, lakini picha zake ndo zilikuwa kwa zile ripoti za upelelezi. Alafu yule mwanamke ni kama twin sister yule nilikuwa na yeye. Huyu ni yule version ile imechapa. Kwa urais tunaweza kutambua ndio au la? Oh, ndio mheshimiwa. Ani hayo tu mheshimiwa. Asante sana kwa kuzungumza mashtaka. Mshtakiwa kwanza? Mheshimiwa. Kuna maswali kwa shahidi?
lakini mwesimeo kwa kweli kweli hapa siwezi kuwa na swali. Siwezi akisema ex girlfriend. Mimi niko hapo. Mimi adili na setani wake. Kwa hivyo una swali? Ah, sina. Mshtakiwa pili una swali kwa shahidi? Hawezi gosa. Uliza. Switch. Hakuna switch wako hapa. Unataka niambie koti ni nini ilifanya nikakuacha? Mheshimiwa, hiyo ni uongo, haukuniacha, mimi ndo nilikuacha. Don't get it twisted. Si nilikuacha sababu vile ule ulitoa shati mara ya kwanza niliona kitambi iko na lips. Mheshimiwa, hiyo swali inahusiana aje vipi na hii kesi? Unaweza uliza maswali ambayo yana muhimu na hii kesi tafadhali. Sawa. Domi. Ndio. Umeona sasa nimeanza kubata besa, anaanza kukufigia kibesa na kimwili, unaanza kushikwa na kawifu. Kama mama fulani kanaanza kukuingia unaona ukuje kusema uongo kwa igote, si ndio? Hiyo pesa ambayo umeanza kupata ya wajukuu wako wote, ya mababu zako wote, clan yenu mzima. Actually hata unaweza chukua kabila yenu yote mchanganye hiyo pesa. Ndio nimewekea Junior kwa piggy bank yake juzi. Pesa kwangu sio shida. Uchawai wacha masarao. Si madarao, ni ukweli tu. Utasunguka, utasunguka hayo dunia. Utawai bata mwanamke kama mimi. Ni ukweli, sijai pata mwendazimu kwa mheshimiwa. Sijui kama kuna maswali mengine ya maana naweza ulizwa. Una maswali? Hakuna mheshimiwa. Hapo ndio umefikia? Hakuna ingine. Kiongozi mashtaka, kuna shahidi mwingine? Kuna shahidi mwingine ambaye ni inspector wa polisi. Asante sana kwa wakati wako. Asante. Wewe. Kwa nini amebadilisha namba yake ya simu? Shidi utatu kizimbani. Anaka headmaster. Mimi sisini msaji mbalika binyo. Na hapa ya kwamba mwenye ambayo itasema mbele ya kotini kweli kweli shikini. Hemu nisaidia. Amepa kama pasta wa Gidurai. Sisi nitabandika binyo. Eleze ni mahakama unafanya kazi katika kituo kipi cha polisi? From my police station mheshimiwa. Unaweza eleza mahakama kile kilichotokea tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2016? Mheshimiwa, siku hiyo umetaja na ukumbuka vizuri sana. Tueleze. Kuna mheshimiwa pale from my anaitwa Dominio. Dominio Mzito. Ndio mheshimiwa. Mm-hmm. Alitupa habari ya kwamba kuna watu ambao wanasambaza madawa ya kulevya katika hiyo mtaa. Mkachukua hatua gani? Tulianzisha uchunguzi na kwa kweli kuna mwananchi msalendo. Alituambia kuna mama ambaye ana suku ya kwamba yeye ndio anaungana na kijana mmoja ambaye huwa wanausia watu hiyo madawa ya kulevya. Mm-hmm. Mheshimiwa, tuliweza kufuata huyu mama anaitwa jina Suleka. Mm-hmm. Niliweza kumfuata na mfuko zile alikuwa amepeta ama amebeba back ambaye nilifuata nione anaipeleka mpaka wapi. Alafu matokeo ikawa nini? Matokeo ikawa kuna huyu msanii wa kuigiza mheshimiwa. Mm-hmm. Alikuwa anachezea watu ama anatumbuiza watu. Kwa hivyo kumbe ilikuwa ni mpango yao pamoja na Suleka, wakati anatumbuiza watu Suleka naye analeta haya madawa, yani ilikuwa ni uhusiano wa wote wawili. Na yeye anabeba haya madawa, wanahusia vijana pale katika ile hali ya kutumbuiza watu, na ni madawa ambaye wana mpango ya kuuzia watu. Hao watu ambao mliwaio kamata unaweza watambua kwenye koti? Ndio mheshimiwa. Wapo wapi? Ndio hawa mbele ya mahakama. Ni hayo tu mheshimiwa. Mshtakiwa kwanza? Yes mheshimiwa. Una maswali kwa shahidi? Eh. Uliza. Unajua waenga? Najua? Waenga. Ndiyo hawa ni wazamani. Waenga walisema. Ndiyo. Akili ni nywele. Hiyo ni kweli. Na kila mtu na zake. Wewe uko na akili? Eh? Niko na akili ndio sababu nimeandikwa kazi ya mtumishi kwa wote. Nikiambia hii koti. Ndiyo. Wewe. Na watu wenu. Nyinyi ndio mlikuja na hizo vitu. Muka exchange bag ya huyo. Mukaenda na CD zetu na mukatuachia bangi. Utakuwa unasema uongo. Utakuwa unasema uongo. Kwa nini? Kwa sababu kwa hii koti nimeleta mashahidi ambao pia walishuhudia. Tuna mheshimiwa, tuna kiongozi wa mastaka pia. Wangekuwa wameangalia waone uongo na wangekubali hii kesi ikuje kotini. Yes. Hey. Mshtakiwa wa pili? Ha. Una swali kwa shahidi? Niko nayo. Uliza. Mbona unakuwa uko na sura mbaya ukikuwa mkale? Ndio hiyo kazi yangu. Sura inakaa kama bunduki. Afisa. Ndio.
Umesema ulikuwa unanifuata na nifuata na nifuata na nifuata na nifuata na nifuata mpaka kabata mahali mimi naendanga kuusa Mihadarati. Kweli rongo? Nilifuata na ile mkoba ambayo ulikuwa umebeba. Nikataka kujua ni nini umebeba ndani. Una gasi ingine isipokuwa ya kufuatana na wanawake tau? Sisi kazi yetu ni utumishi kwa wote. Tunapopata habari ama ripoti, kuna kitu fulani ambayo inatendeka ambao iko ya nje ya sheria, huwa tunafuata mpaka mara ya mwisho. Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine? Upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake na ninangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako sergeant. Washtakiwa? Mheshimiwa. Koti hii baada ya kusikiza tetezi zote kutoka kwa walalamishi, ni wazi kuwa mna kesi ya kujibu. Karani wa koti utawauliza utajitetea wakiwa upande gani? Washtakiwa, umefikia wakati wenyu wa kujitetea. Ha. Na kunazo jinsi tatu za kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapa mlipo, hamtaapishwa na hamtaulizwa maswali. Mtajitetea na mkiwa na washahidi, mnaweza waita. Jinsi ya pili, mkiwa upande ule wa mashahidi, mtaapishwa kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya tatu, mnaweza amua kunyamaza kimya, ngoje uamuzi wa koti. Umeelewa? Mshtakiwa wa kwanza utajitetea ukiwa wapi? Hapa tu. Uko na mashahidi? Ah, wapi? Hii kitu kidogo. Kuchekesa tu simdomo yangu. Sawa. So, mshtakiwa wa pili utajitetea ukiwa wapi? Hata mitajitetea tu agwaba. Uko na mashahidi? Hakuna. Sawa. So, hayo tu mheshimiwa. Mshtakiwa wa kwanza? Yes, mheshimiwa. Ni wakati wako wa kujitetea? Kwa ukweli ukweli, mheshimiwa. Mimi ni mchesi. Mimi ni mtu watu wanajua. Mimi ni mtu wa watu. Mimi nilikuwa nachekesa watu. Vizuri. Hiyo kitu ilikuwa inafanyika nyuma. Hata mimi sijui. Kama huyu mama benye bwanake amesema au anasherekea hizo vitu. Itakuwa hata sahihi. Simpendi juu anaenda niekelea kwa mfuko. So mimi namuogopa sana. Sikujua anahisi tabia. Huyu mama ndiye ananiweka kwa moto. Asikwe, apigwe marufuku, asikuwe na mwanaume. Anyang'anywe kibeti au baki bila nguo. Mkiweza. Asante. Mshtakiwa wa pili, ni wakati wako wa kujitetea? Mheshimiwa, mimi kwanza nitasema mimi nimekuwa nikifatwa sana kutoka nikuwe mtoto ndogo. Nafatwa na maneno ambayo sijui, mfano kama hii ya wako ameanza kusema sijui mimi ndio ninaonyesha vitu. Mimi kama mama, yeye lugucha gani mwambia tumame umesikia akisema sisi machirani. Mheshimiwa akasema vizuri sana. We, mimi kama mjeshi, watu unachua mimi kwa hii Kenya yetu. Na wewe naona natesega hii watoto yago na saba, hakuna chukura, pana yago mtoroga, hii mtu ambayo alikuwa nakaa na yeye kitambo, mewajana na yeye, waja nitumie hii china yangu, wewe kucha use kitu fulani, mimi tabatia wewe commission. Mheshimiwa, mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna mama natakanga kuona mtoto yake na lala njaa. Hakuna mama nataganga kuona mtoto yake banaenda shule. Hakuna mama nataga kuangalia mtoto yake hakuna afya mzuri na wenzake yote iko afya mzuri. Mimi kamwambia tu wako, tabara shigwa kasema sisi tufanye kitu mzuri. Mimi tajifanya mimi najigeshana, wewe kucha na msigo, ile mtu nataka habana uso kijeti kijeti, wewe uso korkorot moja. Mheshimiwa, mimi kukubali kuhusa korkorot moja, sababu kuhusa korkorot moja, wewe unapata elfu moja kwa korkorot moja. Wewe tagataa kama mama. Hiyo ni 365 sawa sana haya. Sijui kama ukibiga hesabu kwa magambele, hiyo ni 1,365 to the power of 2. Mheshimiwa, ukiongeza maga 10, niko na milioni 7,500 na shilingi 10 juu. Mheshimiwa, kwa maga 20, nitakuwa na real estate. Mimi amebiga hiyo hesabu yote, watoto yangu wako abana tashiseka. Na hiyo ndo kitu muuma domeno, amekucha kuongea hapa mheshimiwa. Hakuna kitu ingine, amauza tu ifitu sababu ya watoto yangu. Sababu ya kutumia china. Unaambiwa Janice comes once for lifetime. Amemaleza. Kiongozi wa mashtaka, una yapi ya kusema kwa kesi hii? Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa na maneno yao wenyewe hawa wawili, ni ukweli kuwa walishirikiana. Mheshimiwa, hii ni tamaa ya pesa ambayo imefanya hawa watu badala ya kufanya kazi zingine, wameamua kuwa hao watakuwa matapeli, watakuwa wanatapeli madawa za kulevya na kuharibu vijana ambao ni
watakuwa ni uti wa mgongo wa nchi yote ile mheshimiwa. Ningeomba koti hiyo ichukulie tu kali za kisheria ili ifunzwe kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi za kuharibia vijana wetu, na pia kama wataki kazi wanafanya kazi kama hizi. Kuna kazi nyingi sana mheshimiwa wanaweza fanya kama mmoja wao ambaye ni msanii. Badala ya kufanya kazi kama hizi wewe fanya tu usanii, so itakusaidia mwishowe. Thank you, asante sana mheshimiwa. Asante sana kiongozi wa mashtaka. Kulingana na ushahidi uliotolewa leo hii hapa mbele yangu, nimesikiza mashahidi wakilalamika matendo yenu na jinsi ambayo yanaharibu maisha ya watu wengine, na kulingana na sheria iliyowashtaki iko kwenye Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Acts namba 4 ya mwaka wa 1994, ambao ni kitabu kipya kilichokuwa revised ya mwaka wa 2012. Kwenye nambari ya 4 inaozungumzia kuhusu adhabu ya kusafirisha mihadarati kwenye A na B. Mnatakiwa kufahamu kuwa ni hatia kufanya mambo ambayo mnayoyafanya nyinyi, na ni wazi kuwa mmekuwa mkijihusisha na biashara hii, na hivyo basi koti hii imewachukulia hatua na itakuwa na huruma na nini, na itawafunga kila mmoja wenu kifungo cha miaka 20, na kama hamjaridhika na kesi hii mna siku 14 za kukata rufaa. Kesi yenu imeisha. Naheshimiwa. Tunaweza lipo kitu tu hao watu hapa.